mapigano ya mto Babeli, tuliketi mateka tukiyatafakari mambo ya Zayuni. Mambo yale yalikuwa machungu, machozi tukayatoa pale. Lakini mabingwa wa Babeli walituitisha wimbo. Kando ya mto Babeli tuliketi mateka tukiyatafakari mambo ya Zayuni. Mambo yale yalikuwa machungu, machozi tukayatoa pale. Lakini mabingwa wa Babeli walituitisha wimbo. Tungewezaje ipo pale wimbo wa Mungu wetu mwenye enzi katikati ya wasio mjua Mungu? Mwenzangu takuwaje? Tumewezaje ipo pale wimbo wa Mungu wetu mwenye enzi katikati ya wasio mjua Mungu? Mwenzangu takuwaje? Tumekuwa mateka katika ulimwengu wa dhambi. Tunakuomba Mungu Mwenyezi, ukaturejeshe Zayuni kwetu. Tupate kuimba wimbo mpya kwenye mji wa furaha. Hata leo hii ndugu yangu, tumekuwa mateka katika ulimwengu wa dhambi. Tunakuomba Mungu Mwenyezi, ukaturejeshe Zayuni kwetu. Tupate kuimba wimbo mpya kwenye mji wa furaha. Tungewezaje ipo pale wimbo wa Mungu wetu mwenye enzi katikati ya wasio mjua Mungu? Mwenzangu takuwaje? Katikati ya wasio mjua Mungu, mwenzangu takuwaje? Tungewezaje ipo pale wimbo wa Mungu wetu mwenye enzi katikati ya wasio mjua Mungu, mwenzangu takuwaje? Tungewezaje ipo pale wimbo wa Mungu wetu mwenye enzi katikati ya wasio mjua Mungu, mwenzangu takuwaje? Tungewezaje ipo pale wimbo wa Mungu wetu mwenye enzi katikati ya wasio mjua Mungu, mwenzangu takuwaje? Tungewezaje ipo pale wimbo wa Mungu wetu mwenye enzi katikati ya wasio mjua Mungu, mwenzangu takuwaje?